wa Wakenya wengi. Na SG wenyu wamepigwa vita sana. Yes. Labda message kwake hivi unaweza mwambia nini? Sisi tunasema hata kama wakijaribu kupiga SG ambaye alikuwa kwa ofisi, yeye yuko kwa ofisi legally. Na kama kuna decisions ambazo zitafanywa leo katika chama, tukiamua kama wana Jubilee tunataka kubadilisha SG wetu, ni sisi tutaamua hapa katika mkutano na NDC ambaye ndio Supreme Organ ya chama. Sio hiyo inafanywa kule River Road. Hiyo haiwezi saidia chochote na haina maana. Yes. So na labda maneno yako ya mwisho hivi kwa wale watazamaji ambao wanakutazama hapa, watu 385, unaweza waambia nini? Sisi tunaweza waambia kwamba there is hope. Hiyo tunawaeleza, there is hope. Na hata kama serikali ambayo iko saa hii inajaribu kuwakandamiza, inajaribu kuongeza kodi, inajaribu kuwa maisha yakuwe magumu, tunawaambia sisi ndio supreme power belongs to the people. Ni kumaanisha tuna nguvu kuhakikisha kwamba wale wote ambao walichaguliwa wametimiza yale ambayo walisema wametimiza, na wasiendee kuwadhulumu wa Kenya. Kwa hivyo hata hizo kodi wanaongeza, tuna nguvu ya kuhakikisha kwamba hawajapitisha kwa bunge, kwa sababu hao wabunge wako huko walichaguliwa na wananchi. Mimi ni wananchi wenyewe, wanaweza amua wenyewe waseme hakuna kodi zitaongezwa, na hakikisha kwamba hawajapitisha hiyo mswada wa kuongeza kodi. Kwa hivyo there is hope. Na labda kwa yule Mkenya ambaye anashangaa, manake watu wengi ama wale viongozi ambao walichaguliwa na chama cha Jubilee, they moved on to the other side. Labda kuna ni viongozi wangapi hivi wanaweza wamebaki kwenye side ya Jubilee ambao wamechaguliwa na Jubilee na kwa mlengo wa Jubilee? Tunajua kuna wengine hapo isipokuwa Kanini Kega na huyo Sabina Chege ambao spirit yao na ile hope yao na ile imani yao bado iko kwa Jubilee. Ni vile wako wanapata nafasi ya kujiexpress ambavyo inastahili. Lakini sasa kwa sababu mkubwa wetu amejitokeza, awapati leader Uhuru Muigai Kenyatta na kupatia direction kwa party, I'm sure quite a good number of them will be frustrated on the other side na wataamua afadhali wa stick na Jubilee. Yes. Na labda are we expecting anyone to come back to Jubilee today? Kivyako tu. Kuna wengi watakuja, hata kama wenyewe hatakuja siku ya leo, lakini kutokana na yale maamuzi yatafanywa leo, wengi wao watarudi na kuwa katika Jubilee. Kwa hivyo tunawaambia wa expect mambo mpya, wa expect nguvu mpya. Hata tunaweza amua kuhakikisha kwa sababu kuna nafasi ziliachwa, tuzijaze. And you never know what decision is going to be made by the people today. Perhaps hata labda wanaweza pata SG mpya. Na kaza kama mtu alikuwa na shida na kioni, au ya kwamba sasa Jubilee iko na a fresh breath. Na inaanza upya. Lakini kiongozi tunataka a remain. Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Na labda kama delegates wanaweza amua tofauti na Uhuru, labda kuna mtu mwingine ambaye wewe unaona kabisa anaweza fit. Kwa maoni yangu kwa sasa, kiongozi wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. There is no Jubilee without Uhuru Muigai Kenyatta. Let's be honest. Hakuna kiongozi mwingine isipokuwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hizi nafasi zingine delegates naona wanaweza badilisha. Hata anaweza tupatie SG mpya, ama tupatie chairman mpya, ama ajaze zile pengo ambazo zimeachwa. Lakini kiongozi ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo hatuwezi na hatutaki mwingine. Hao wengine ni just masqueraders. Kabisa. Imposters. Na leo tunawachinja na kuambia waende huko na waende kabisa. Sisi tubaki tukiwa Jubilee. Asante sana. Labda niongeleshe wazee hapa. Wapi? Au. Wapi mimi? Hii inaitwa Kenya News Alert. Kenya News Alert. Yeah. Tunafanya online. Na labda tungependa kuuliza maswali mbili tatu tujue nyinyi mnafikiriaje kuhusu ile. Niko ya mlinyi nikuja. Kupanda hivyo tena. Asante sana. Karibuni. Labda tusimame tu hapa dakika moja mniambie majina na maybe expectations zenu za leo. Right, is my jina ni Mureithi Kangara, chairman ni Jubilee Kirinyaga, county 020. Na sisi tumekuja mkutano hii ya NDC. Na sisi tuko sawa na hii chama ya Jubilee ni yawe iko na wenyewe. Na tumekuja kusema vile tunataka. Na tunataka kusema chama sio kupeka hivi kama hivi. Wale wanakutana kwa hotels wanjue chama iko na wenye iko na wenyewe. Na tumetumia katiba ya Jubilee. Party leader wetu ametuita. President Uhuru Muigai Kenyatta.
na yeye ndio party leader wetu. Mm-hmm. Tunasikia uchungu tukisikia wengine wanajiita party leaders huko. Mm-hmm. Mm-hmm. Na wanaito hiyo ni mockery mm-hmm. of democracy. Mm-hmm. Kwa sababu kila mtu anajua chama iko na party leader ni nani. Mm-hmm. Nao wameenda wanachukuliwa kwa serikali kwa Kenya kwanza. Mm-hmm. Sisi Jubilee tuko kwa Azimio. Mm-hmm. Na wakati wa campaign mm-hmm. ya 2022 mm-hmm. tulikuwa kwa Azimio. Mm-hmm. Na sisi Jubilee atutoki kwa Azimio. Mm-hmm. Na leader wetu mm-hmm. wa Azimio tunajua ni Raila. Mm-hmm. Na sisi Jubilee wakati tulikuwa tunafanya campaign mm-hmm. tulikuwa tumesign agreement mm-hmm. ati tuko kwa Azimio na sisi hatutoki mm-hmm. tunataka tukae kwa Azimio milele na milele mm-hmm. na wale watu wale